Nipo hapa GSM Mall Pugu kwa ajili ya kupiga picha kadhaa ya jengo hili. Kwa hiyo nitaenda kuonyesha baadhi ya picha ambazo tayari nimezipiga kwa kutumia simu yangu ambayo ni iPhone 12 Pro Max. Asante sana, na baadaye kidogo tu nitawaonyesha picha ambazo nimepiga katika jengo hili. Mimi naitwa Francis, na kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Jengo hili aisee ni zuri kinyama. Kama unavyoona pale chini pana restaurant. Kwa hiyo hapa napanda lift kuelekea chini sasa kwa ajili ya kupata kahawa. Look, they said that I couldn't do it, so I went and did it. W's only, you know I've been winning. Niko na mko wangu hapa. Tunapata gahawa na GSM Cafe. Amesharudi kuna? Hapa tupo tunaingia kwa ajili ya kuangalia baadhi ya viwaro. Hapa na vlogs, sijajua kama wana ruhusu. Anko, ni spoil na mimi nipate bukta. Hii bukta F94. Matajiri ndio mnanunua, sio mimi. Sasa kawaida utapona. F65 tiko? F65. Ela ni namba vipi sasa? Huku ndo za kiume tu. Hauna mpango wa kupata mtoto hivi karibuni? Si mtoto wa mtoto. Wow, hii ni sehemu ya watoto kama unavyoona ndugu mtazamaji. Inakuaje mwanangu? Shwari mwanangu. Mimi naitwa Francis, ni vlogger. Kwa hiyo ukitaka chochote kinapatikana hapa GSM. Kama bado hujasubscribe hakikisha umesubscribe. Asante sana kwa wewe umeendelea kutizama hizi video zangu. Nakutakia siku njema na ubaki sana.